umuhimu wake, na kuonyesha umuhimu kadhaa wa kupigwa kwa tarumbeta. Siku hizi ni mara nyingi tarumbeta inapigwa na hakuna mtu anaguswa. Lakini adhuhuri ya leo Mungu amenituma nije nikurudisha mahali ambapo tarumbeta itapigwa na maisha yako yatabadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilihubiri ujumbe mahali hapa Jumatano iliyopita nikasema Zaburi ya 99 inasema kwa chombo chenye nyuzi 10, kwa kinanda na kwa kinubi. Kawaambia wapendwa waliokuwa katika ile ibada ya kuwa chombo chenye nyuzi 10 ni mikono yako, sio tu gitaa. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yako inaweza kufanyika chombo chenye nyuzi 10. Wacha kulaumu Adams ati anacheza off key. Wewe umetumia vipi hicho chombo chako chenye nyuzi 10? Kinanda na gitaa kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni tarumbeta. Wakati umefika kama kanisa, tuanze kutumia midomo yetu kama tarumbeta. Tuanze kupaza sauti. Miaka mingi iliyopita nilikuzwa katika mji wa Kitale. Na mkumbuka mzee mmoja kila asubuhi angeinuka na kusimama nje ya nyumba yake na jioni na kupaza sauti na kutangaza injili ya Jehova, na kila mtu alifikiria ni mwenda wazimu. Lakini leo hii mimi najua yule mzee ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Unatumia tarumbeta yako kivipi? Wacha nikulete kwa mdomo wako. Unautumia kivipi? Je, unautumia tu kula na kunywa? Lakini wakati ambapo unatakana uitumie vizuri au utumie vizuri, ni wakati wa kuanza kutumia tarumbeta yako vizuri. Nisikize. Mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi alisema, Bwana uniwekee lijamu, abridon, farasi wa yuko na lijamu. Ile lijamu inapowekwa katika mapua ya farasi, wakati yule mkimbizi au mwendeshaji anapovuta ile lijamu, farasi akisikia uchungu anakimbia zaidi. Wengine wetu mahali hapa tunahitaji kumwambia Bwana atuwekee lijamu kwenye ndimi zetu. Ni lini mwisho ulimi wako ulimtukuza Mungu? Kila mara uchumi wa Kenya unakaa vibaya. Biblia inasema when they shall be saying there is a casting down, we will be saying there is a lifting up. Amen. Wakati uchumi wa taifa la Kenya unateremka, wewe unahitaji kuwa unajenga ghorofa Nyali. Bwana asifiwe. Lakini jinsi unavyopiga tarumbeta yako ndio muhimu sana. Blow ye the trumpet in Zion. The big part of it says, piga kelele katika mlima wangu mtakatifu. Kiswahili English version says, sound ye an alarm in my holy mountain. Listen to me, people of God. It is time for us to begin to blow the trumpet of the things that we want to see come to pass in our lives. It is time for us to begin to sound an alarm to demons and tell them enough is enough. You must vacate my territory and you must leave